Dodoma, mara alikuwa wapi, hivyo tu. Kisha hivyo tu biashara yako imeisha. Marehemu aliacha watoto kadhaa na wajukuu kadhaa, maana hata idadi yako haijulikani. Wewe unaitwa marehemu. Lakini na kabla yake alikuwa marehemu alizaliwa. Marehemu alizaliwa wapi? Au mtu anaitwa hayati. Bora uwe hayati, jitahidi uwe hayati, sio marehemu. Hayati sio viongozi tu wa dunia. Hata unaweza kuwa hayati. Umefanya nini mpaka upewe hiyo hadhi ya hayati hata kama umekufa? Hayati mtumishi wa Mungu, askofu au si mchungaji fulani. Ukitajiwa orodha yake, amesoma hiki, alijenga kanisa fulani. Yaani kuna historia na kufanya uzungumzo kwa heshima ya tofauti. Hebu sema alama. Mtu mwenye alama kubwa akifa anaitwa hayati. Hawataka kusema amina. Yaani unakufa hata mwanao siku ya 3 amekusahau. Yaani mwanao ile siku ya kwanza umri wako ukiwa ndani, siku ya pili wakiwa wanakoa baba, siku ya 3 jeneza ilikuwa limebebwa pa. Wakifukia tu wakigeuka, biashara yako imeisha. Umeacha nini? Lakini hayati wakirudi, watoto wanakaa. Sasa jamani, anakuja na mwanasheria pale. Hayati, narudia nasema tena hayati. Mwanasheria anakuja, jamani, habari za saa hizi? Pengine kuna watumishi wa Mungu wameokoka pale au na nini? Hayati baba yenu alikuwa ana mambo kadhaa hakuwaeleza, lakini alinieleza mimi mwanasheria wake. Ana nyumba 3 Masaki, ana nyumba 2 sijui wapi, anajenga shule ya watoto yatima. Alisema wewe Grace, kazi yako ameweka usia hapa, utahakikisha yatima wale kwenye ile nyumba wanatunzwa, wana nini. Na hivyo wewe kazi yako, anaanza kwa majukumu, amekuja na ndani majukumu. Wewe utakuwa kwenye kampuni, ile kampuni ya madini utakuwa wewe, ameandika wewe utachunga wale mbuzi na ng'ombe wote ni wako kule. Wako ng'ombe 300,000. Wewe anatoa majukumu. Baba yako alipokufa alikuwa marehemu au hayati, alikuachia nini? Hayati lazima na alama. Wewe unakuwa unagombea nguo za kuvaa. Vitu hivi. Unakuwa unagombea nguo za kuvaa. Unagombea viatu vya kuvaa marehemu. Joka huko mwana. Joka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna alama. Kwa agano pia lazima na alama. Haleluya. Ukitembea ndani ya agano unaacha nini? Alama. Alama mbinguni, alama duniani. Hata ukifa, Mungu anatembea nani? Na wewe. Kuna mtu anaelewa hapa? Na agano mara nyingi, sio mara nyingi, agano kauli yake ni la milele. Sema la milele. Mkataba ni wa muda. Agano halina kubatilishwa. Agano ni la milele. Ila mkataba unaweza kuwa ni wa muda tu. Ndio maana leo tunazungumzia baraka za Ibrahimu, saka nani? Na Yakobo. Chanzo ni Ibrahimu. Wewe ni mwana wa Ibrahimu kimwili. Wewe sio kiroho tu. Wewe ni Myahudi. Lakini sisi tumeingia kwa sababu ya matendo ya imani, kwa sababu wameshaambiwa hii tokea nini na mataifa. Mataifa ni watu wasiokuwa ni Wayahudi. Na kwa leo Yesu anahubiriwa sana mataifa, wala sio Wayahudi, wala sio Waisraeli. Ni watu wa mataifa kama sisi. Yaani Yesu anashuhudia wenzake na watu wa mataifa, sio Wayahudi wala Israeli. Waisraeli bado kile kiburi, sisi. Ni kweli, lakini angalia Mungu anasababisha asiwapige Israeli moja kwa moja. Ni nini? Ni agano. Hebu sema agano. Agano la kizazi aliloweka. Si kwamba anashindwa kuangamiza. Wakati mwingine hata pale Yerusalemu au pale Israeli wako mashoga wako pale. Wako watu wasiomchaguana. Mungu anaona. Lakini agano. Agano lake ni lipi? Anaangalia agano. Anajua saa yaja. Wewe ukimkataa utavuna hicho nini? Ulichopanda. Hawezi kufuta kile kizazi. Agano. Dunia inahangaika kufuta wale wa Israeli. Dunia inahangaika kuwapotea
hii operation ni operation komboa ardhi iliyopewa na Bwana. Wana mission, watu waelewi vita ya Israeli ni ya kimaagano, ni ya mission, wanatekeleza mission ya kwenye Biblia. Wana mission wanaitaka, wanataka kuongeza ukubwa wa taifa lao, ambao wanajua utachukua hii, hawakuchukua, walizembea. Sasa hivi wanatumia nguvu kubwa